na ndugu zetu mlotoka katika mikoa ya Zanzibar yote, CCM oye! CCM oye! Sina budi kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuweka hapa salama salimini. Tuna furaha kwa raha zetu mbele ya ofisi yetu, mbele ya viwanja vyetu, hata tuweza patatu ndugu katibu mkuu. Sawa, karibu karibu Zanzibar. Najua Zanzibar ni nyumbani kwa maana ya Unguja, na utakuwa na safari ya Pemba. Umeshakuja sana, lakini mara hii unakuja kama katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, chama dume. Tumekupokea kwa shangwe, tumekaribisha kwa shangwe, umevishwa koja la Wasumini kwa sababu mkoa wa Mjini ndio mkoa ambao wanaokaribisha kwa niaba ya mikoa mingine. Chama cha Mapinduzi kinahubiri amani. Maana kubwa ya mapinduzi ni kuleta maendeleo, usawa, lakini pia ustawi wa jamii. Yote haya hayapatikani kama hakuna amani. Wako wanaojidai kutaka kutuvurugia amani, hawasubutu, hawasubutu, hawatusubutu. Chama cha Mapinduzi, ndugu katibu mkuu, tumesema kwamba tutalinda amani kwa gharama yoyote, kwa sababu patakapokuwa na amani ndio tutathibitishiwa ushindi wa Chama cha Mapinduzi, jambo ambalo linazungumzwa kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya tano kifungu kidogo cha kwanza. Ushindi ni lazima. Tutalinda amani, tutalinda amani kwa sababu tunataka tushinde. Tunataka tushinde kwa sababu tunafika kwa wananchi, tunazungumza na wananchi, tunaondoa kero za wananchi, tunakabiliana na wananchi, tunatekeleza ilani ambayo tumeahidi kwa wananchi. Kwa nini tusishinde? Sisi ni wao. Sasa wengine wanasema ati wanataka sijui namna gani vipi itokezee, kama sio hivyo uchaguzi hauni. Yaani mtu anachezea sheria na katiba wakati kakaa kwenye kiti anazunguka hivi. Sisi ngoe hauni, hauni. Sasa mtaona kama utakuwa au hauni. Chama cha Mapinduzi ndio chenye dola, Chama cha Mapinduzi ndio kinalinda sheria, Chama cha Mapinduzi ndio kinashilinda katiba ya chama hii, na rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein ndio tulimkabidhi nyenzo zote. Wanasema wewe nyumbani kwako kwanza mna vurugu, nyumbani kwako kuna mafuriko, nyumbani kwako hamfahamiani namna gani vipi. Sisi wewe nyumba yako ya vyeo unaamsha vita vya mawe vya nini? Na kuna salamu kutoka kwa mheshimiwa mwenyekiti wa chama, anasema yeyote aliyoko huko anataka kurudi sisi au hajawahi kuwa mwanachama wa sisi arudi nyumbani, tutampokea. Sisi ni walezi katika kutunza mali za chama, tuwe madhubuti kwa kweli. Manake ukisikia mwenzio ana ngurumo kwenye mvua za ngurumo, wewe subiri zaradi, kujitayarisheni. Akina sisi na wenzangu kama mimi huku tuvae Pampers na mapema, timu ya makinikia inakuja. Sisi oye! Timu ya makinikia inakuja, tuvae Pampers hapa. Ikiwa namna gani vipi unatumbuliwa, bye bye. Sisi oye!